tatu atakuwa anaipiga msimu ujao. Patrick Ngonyi jaribu kumimina cross kule, tafuta David Jima na rudi ndani huko na gani lipiga mlingoti ile karudi katika mikono yake. Christian Mutiso anaondoka tena, Sikanda Moses behind the ball. Madamu ana mpira tusiende huko, wache waje, lakini pia ni hatari kwa sababu una invite kwako Kevin Musomali. Jaribu kupiga mwenyewe kule, nazuiliwa kwake Julius Mosama. Sikanda Moses ana unasa, tafuta Masaba Julius, inaguswa hapa kwenda kuiondoa Ali Musimbi. Labda kipindi cha kwanza kitamatika hivi, chanzo yangu itakuwa Kajiado FC wamepata walichokuwa wanakitaka kuwazuia au kuweza Patrick Ngunyi jaribu kule chini kwa chini. Ah, piga mtu tobo namna gani? Amepatikana na posta hiki. Ona mwisho kwake David Mburu. Mburu anakuana na David Juma. Eta nzuri kule. Namna gani? Flavor au Flavor Michael? Ni subra ama hiyo tunahitaji? Masaba Julius anaachisha kiuno cha mtu hapa tena kwake. Masaba Julius aileta nzuri kule nafasi. Wanai kule ndani ndo bingwa. Musomali Matthew inaokolewa vizuri hapa. Anaandaliwa pasi nzuri kweli kweli. Anamchenga kwanza Donald Ange. Kosa kwa haraka Kajiado. Tafutwa Kevin Kariuki pembeni kule. Jaribu kuipiga hivyo hivyo. Shiango Kevin. Jaribu kupiga kule. Steve Biko. Rai sana. Kwa jina la utani la kichwa. Wakati wanaingia kule. Sebule na tari. Bado. Freddy Kalushula kitu ndani ya kamba pale. Pilato mchezo umesha kumundi. Anapiliza kipenga kwa sheria 45 za kwanza.